Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme na wewe kwa habari ya kanisa kwa ufupi sana, kwa sababu watu wengi tumekuwa tukisema tu sehemu ya kanisa au tuko kanisa fulani au nakwenda kanisa fulani na sali kanisa fulani. Lakini nini hasa maana ya kanisa? Nataka niseme na wewe mtazamaji wangu unayenitazama saa hii na wakati huu, ili uweze kujua nini hasa maana ya kanisa na uweze kutembea kwenye hiyo kweli, maana Biblia inasema mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Nitasoma kutoka katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 16, na nitasoma mstari wa 16 mpaka ule wa 18 ili tuweze kupata upana kidogo, lakini hasa nitajikita katika mstari ule wa 18. Biblia inasema, mstari wa 16, Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bariona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 18 ambao ndio utajikita zaidi unasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitarishinda. Ninataka kujikita zaidi katika neno juu ya mwamba huu na juu na kujenga kanisa. Sasa watu wengi hufikiria mambo mbalimbali. Nataka tunianze huo kama utambulisho. Biblia inaposema na juu ya mwamba huu, kiangalia maandiko haya yanaonyesha juu ya ukiri ambao Petro aliufanya kwamba Kristo au Yesu ndo alikuwa Masihi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kanisa linajengwa kwenye msingi wa Yesu Kristo, wala hakuna kitu kingine katika ukiri ambao Petro aliusema. Maana ukisoma mistari ya juu pale, Biblia inasema Yesu alikuwa ameuliza watu wanasema mimi ni nani, na wakawa wametoa majibu mbalimbali. Akawauliza wanafunzi wake, na nyinyi wasema mimi ni nani? Wakawa ndio wamemwambia Petro, akawa amejibu. Kwa hiyo ule ukiri ya kwamba Yesu ndio Kristo, mwana wa Mungu, ndio msingi au ndio mwamba ambapo kanisa linajengwa. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo, msingi wa kile ninachotaka kusema na wewe ni hasa neno kanisa kama lilivyotumika. Yesu anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kwa nini anatumia wakati ujao? Kwa sababu Yesu alikuwa bado hajafa. Ndio maana anasema nitalijenga, alikuwa bado hajafa. Maana kanisa linajengwa au linaanzishwa baada ya Yesu Kristo kuwa amekufa na kufufuka pale msalabani. Huko ndio kuzaliwa kwa kanisa kwenyewe. Maana kanisa ni matokeo ya Yesu Kristo. Sasa neno kanisa linatoka katika lugha ya Kiyunani ambayo ni ekklesia. Neno ekklesia lilivyokuwa likitumika nyakati zile Yesu analisema, lilikuwa linamaanisha ni mkusanyiko wa watu walioitwa kutoka mahali pao, wameitwa na mamlaka maalum kwa ajili ya kusudi. Kwa hiyo Wayahudi na watu waliomzunguka Yesu aliposema nawe ndio Petro, kwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga ekklesia langu, walimwelewa vizuri sana kwamba kusanyiko, maana hilo ni neno lilikuwa linatumika, la watu walioitwa kutoka mahali mbalimbali walipo, wameitwa na mamlaka inayowawajibisha. Yani kama leo tuseme wameitwa na mkuu wa wilaya, wameitwa na mkuu wa mkoa, wameitwa na rais, wameitwa na mwenyekiti wa kitongoji, kutoka mahali walipo wamekusanyika sehemu moja kwa ajili ya kusudi maalum. Ndio maana Yesu akasema nitalijenga kanisa langu, yani ekklesia. Sasa ina maana gani basi leo tunapoongea kwa habari ya kanisa? Sasa kanisa ni nini? Kwa hiyo kanisa ni watu walioitwa kutoka duniani. Maana Yesu alipokuwa anasema nitalijenga kanisa, alimaanisha ataita watu kutoka dhambini, ataita watu kutoka duniani. Ndio hao wanaotengeneza kanisa. Kwenda kwako kanisani kila Jumapili au Jumamosi hakukufanyi uwe sehemu ya kanisa. Kinachokufanya uwe sehemu ya kanisa ni mpaka uwe miongoni mwa watu walioitwa kutoka dhambini. Kama ni kusanyiko la watu ambao hawajamkiri Yesu, hawajaokoka, hilo sio kanisa. Hilo ni kusanyiko tu la watu, lakini si kwa maana ya Yesu anachosema nitalijenga kanisa. Na kanisa anaposema manake anamaanisha kanisa la dunia nzima, watu waliokombolewa na damu ya Yesu. Kwa hiyo ni watu walioitwa kutoka dhambini, walioitwa kutoka duniani,
lakini pia wametengwa kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Liko kusudi ambalo Mungu analiweka juu ya watu anaowaita, na ndio maana akasema nitalijenga kanisa. Yesu anapoongea kwa habari ya kulijenga kanisa, na leo anapoongea kwa habari ya kujenga kanisa, maana anataka watu watoke dhambini, watoke duniani, watengwe kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu na kuishi kufata taratibu za Mungu na sio kufata taratibu na namna ya dunia hii. Tunaposema kuitwa kutoka duniani ni kutoka kwenye kuishi na kufata taratibu za dunia hii na kuanza kufata kanuni na taratibu za neno la Mungu na mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu ili Mungu apewe utukufu. Ninakupa changamoto wewe unayekwenda kanisani au wewe unayejua kwamba ni sehemu ya kanisa, lazima uijue maana halisi ya kanisa. Ni wale tu walioitwa kutoka duniani, ni wale tu waliotengwa, ni wale tu waliotoka dhambini na wametengwa kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Watumishi wa Mungu wenzangu, nawapa changamoto na ninaomba kwa jina la Yesu, hebu na tufanye kazi kama Mungu alivyokusudia, maana sisi tu watenda kazi pamoja na Kristo. Anayejenga kanisa ni Kristo, na wewe ninakuombea uwe sehemu ya kanisa la Kristo katika dunia nzima. Waingereza wanasema the universal church, kanisa zima, yani watu wote waliokoka bila kujali unatoka katika dini gani, bila kujali unatoka katika dhehebu gani, lakini ni lazima kwanza ili uwe sehemu ya kanisa la Yesu. Maana hilo kanisa Yesu akirudi ndio atalichukua. Haji kuchukua dhehebu, anakuja kuchukua kanisa analojenga, lakini ni la watu waliotoka dhambini, la watu waliotoka duniani wanaoishi kwa kufata taratibu na kutii neno la Mungu. Wokovu bila kutii neno la Mungu ni kupoteza wakati. Wote waliokoka lazima waishi na kutii na kulifuata neno la Mungu, na hatua ya kwanza ni kutubu dhambi zako. Wewe unayenisikiliza ili uwe sehemu ya kanisa la Mungu, tubu dhambi zako leo, geukie Mungu, mwamini Yesu, na maisha yako hayatabaki kama alivyo. Mungu wa mbinguni akubariki sana unapochukua hatua hii ambayo nimesema na wewe. Na neno hili litakuwa ushuhuda kwako kwamba ulisikia na hakika unachagua kuwa sehemu ya kanisa la Mungu. Mungu akubariki. Amina.